Karibu Tabora, karibu Toronto. Jeshi la Polisi Tanzania linapenda kuujulisha umma kuwa hali ya usalama nchini kwa ujumla inaendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano mkubwa linaoupata kutoka kwa wananchi pamoja na wadau wengine katika kubaini, kuzuia na kutanzua vitendo vya uhalifu. Pamoja na hali hiyo ya usalama kuwa nzuri, yapo matukio machache ya kiuhalifu yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na ambayo yameendelea kushughulikiwa kwa ufanisi mkubwa kwa mujibu wa sheria. Makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi wametoa taarifa mara kwa mara kuhusu kukamatwa kwa wahalifu waliotenda uhalifu, kufikishwa kwao mahakamani na kwa baadhi yao kupatikana na hatia na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na maswali kutoka kwa baadhi ya wananchi kuhusu namna jeshi la polisi linavyofuatilia na kushughulikia vitendo vya uhamasishaji wa uvunjifu wa amani unaoonekana kufanywa na baadhi ya watu kupitia mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi linapenda kufahamisha umma kuwa linafuatilia kwa karibu sana shughuli zote za aina hiyo zinazofanywa na baadhi ya watu hao ambao awali walikuwa wakihamasishana kufanya maandamano nchini tarehe 7 Julai. Kutokana na ufuatiliaji unaofanywa na jeshi la polisi kwa saa 24 kupitia mifumo mbalimbali pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, imebainika kuwa watu hao wameondoka kwenye ajenda ya kuhamasisha maandamano yasiyozingatia matakwa ya sheria na sasa wanahamasishana kufanya vitendo vya uhalifu. Miongoni mwa vitendo hivyo ni kuhamasisha kufunga barabara, uchomaji moto wa shule ili kusababisha taharuki kwa wazazi na walezi, kushambulia wananchi, kukata watu vichwa na kuua baadhi ya watu, kuharibu mali za umma na binafsi. Watu hao pia wamediriki kwenda mbali zaidi kwa kuhamasishana kupitia majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii, kuvamia askari wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa lengo la kuwapora silaha ili kuzitumia kufanya uhalifu wanaopanga. Jeshi la polisi linapenda kusisitiza kuwa uhamasishaji wa uhalifu huo wa kijinai unaofanywa chini ya kivuli wanachokiita haki ya kufanya maandamano ya amani haukubaliki kwa sababu ni kinyume na sheria za nchi, misingi ya utawala wa sheria pamoja na mikataba ya kikanda na kimataifa na ni hatari kwa usalama wa nchi. Hivyo, jeshi la polisi lingependa kueleza kuwa hakuna haki ya kuhamasisha kufanya vitendo vya kihalifu kama hivyo vinavyokusudia kuhatarisha usalama wa maisha ya watu na mali zao na vinavyokiuka haki za watu wengine kwa kuwajengea hofu kila siku na kutaka kuwanyima uhuru wao wa kufanya shughuli zao za kila siku za kujitafutia kipato. Jeshi la polisi linajulisha umma kuwa linaendelea kuchukua hatua stahiki dhidi ya watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo na linaendelea kuwafuatilia kwa karibu sana kwa mujibu wa sheria za nchi. Aidha, tunatoa wito wananchi wote kwa umoja wetu kuendelea kushirikiana katika kukataa na kupinga vitendo vyote vya kihalifu vinavyolenga kuhatarisha maisha ya wananchi, mali zao na mali za umma na amani ya nchi. Vile vile, mtu yeyote anayepokea ujumbe unaohamasisha uhalifu wa aina hiyo anashauriwa kutousambaza bali kuufuta na kutoa taarifa kwa vyombo husika ili kuchukua hatua. Jeshi la polisi linawahakikishia wananchi wote kuwa hali ya usalama nchini itaendelea kuwa shwari, yenye amani, utulivu na usalama, kwani vitaendelea kulindwa na kudumishwa kwa ushirikiano wa karibu sana kati ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Karibu Tabora, karibu Toronto.